ile maneno tuliona jana Kisii. You know, vitu zingine kama wa Kisii, lazima tuambiane ukweli. Pale ni kanisa, kulikuwa na watu ambao wameenda kanisa, maneno ya kanisa, hata kama ni fundraising ya kanisa. Unashangaa sasa mwanasiasa amepeleka siasa ya vita pale kwa kanisa. Nimesikia watu wakisema, oh, mara, Kisii ni ODM ground, Kisii ni nini. By the way, wajumbe tuko nao Kisii, wanne ni wa UDA. Kwa hivyo maneno ya kusema Kisii ni ODM ground ama ni nini, that one we can debate. Lakini makosa ilifanyika pale, and I blame all the parliamentarians who are on site. Kwa sababu sikuona hata mmoja akisimama aseme tuwache hii vita yenye tumeleta. Kitu ya kwanza nasikia vita ilianza kutoka nje, Barongo sijui amekuja na watu, Kibagendi amekuja na watu, mara nani amekuja na watu. Sasa hii ya kujipiga kifua, wamama wameacha kuenda kwa political rallies. Into, we have said we don't want to go to political rallies in Kisii. Kwa sababu vita ya political rallies in Kisii, wamama wameshindwa kuenda. Wamama wameshindwa kuenda hata zile makamkunji za wanasiasa. Kwa sababu pia huko vita huwa inatokea. Sasa mnataka kufukuza wamama kanisa? Kwa sababu wamama wameenda kanisa? Wamama wakiwa kanisa, mahali ambapo wanajua pale vita haiwezi kutokea. Sasa wanasiasa, mnataka kuanza kufukuza wamama kanisa? Mumewafukuza kwa rally, mumewafukuza kwa gatherings. Hata pale makamkunji ya machifu, wamama wanaogopa, wakienda Kisii wanaogopa kwa sababu ya ile vita inatoka. Sasa mumekuja mpaka kwa kanisa? Mimi hiyo, wamama wakiwa kanisa, mahali ambapo wanajua pale vita haiwezi kutokea. Sasa wanasiasa, mnataka kuanza kufukuza wamama kanisa? Mumewafukuza kwa rally, mumewafukuza kwa gatherings. Hata pale makamkunji ya machifu, wamama wanaogopa, wakienda Kisii wanaogopa kwa sababu ya ile vita inatoka. Sasa mumekuja mpaka kwa kanisa? Mimi hiyo siwezi kukubali.